Mtazamaji, umetumia wakati wa maswali na Bi Msafwari, na pia tunamkaribisha mkala. Karibu sana. Maswali yanaingia ni mengi sana Bi Msafwari. Kuna moja ambalo tumekuwa tukilijadili hapa na ninaenda moja moja kwa swali hilo Bi Msafwari. Kuna mtazamaji hapa ambaye hajasema jina lake. Anasema naishi na shemeji yangu ambaye dadake mke wangu. Lakini namuona kila mara akipita pita pale anaangalia na macho ya matamanio. Na mke wangu bado hajui, lakini anaona hayo macho. Mimi naogopa pengine mambo yakiharibika. Unaweza kumpa mawaidha gani huyo? Kwa kweli kabisa, hili jambo kuna wakati nilizungumzia hili kwamba wewe uko hapo nyumbani, wafanya kazi, mama labda uko mbali, alafu amwita dadako aliyemaliza form 4 aje akusaidie kazi nyumbani ama aje tu kwa kukutembelea kwamba yuwampeleka college. Wacha nikwambie unaye mtazama. Saa hizi hawa mababa wa sasa hawajui huyu ni shemegi, hawajui huyu ni cousin, hawajui. Kwa hivyo kitu ambacho ningesema ni kwamba huyu bwana vile ameuliza ametuliza sisi, je, kwa nini asimshauri huyo mke wake akamwambia kwamba dadako ananiangalia na macho ya matamanio? Maanake sasa unajua mambo mengine macho pia huwa yaongea. Sasa haongei kwa mdomo. Na mara nyingi tumekuja kuona kwamba wanawake wengi huwa hawasemi kitu anachokitaka, lakini moyo. Sasa yale macho ndio anaongea. Anaweza kuja kumtia yule bwana majaribuni. Kwa hivyo ni huyu bwana atafute njia ile ambayo anaweza kuona kwamba kama kuna njia yote amwambie mke wake na mke wake aelewe. Na je, kwa nini huyu mke hashtuki kuona kwamba huyu baba anaangaliwa na macho ya gea hapo nyumbani? Maanake mke ndio wa kwanza. Kama ni mimi ningekuwa kwanza kuelewa. Yeye unaona namsaidia dadake. Hapana, hapana. Kusaidia basi ukifika kwamba paka yule bwana analalamika, hatujui alienda kivipi. Lakini nataka kusema kwamba mama yoyote akiwa ndani ya nyumba na ako na dadake, chunga, dada yako anaweza akakugeuzia nyumba ukaikosa. Usimpatie dadako majukumu. Hata kuna wakati nakwambia, labda uko na wewe ni mjamzito, sasa umejifungua. Nenda na shemegi yako ukafanya shopping ya mtoto. Amerudi. Nenda kwa mwangalia shemegi yako chakula. Mpelekee shemegi yako maji ya kuoga. Haviwi hivyo mpenzi. Ni uangalie wa kufanya haya majukumu. Ikiwa utampatia huyu dadako majukumu, utampata bwana si wako. Kama upo kuna tuelezea kisa hivi sasa umeshuhudia. Maana kuna bwana mmoja mimi nilimuona kitambo kama mwezi mmoja na nusu hivi. Na kile kitu alikuwa anajaribu kuniuliza ni ana mke wake na mke wake anafanya kazi sehemu ambayo umbali wake na Mombasa dakika 15 ushafika. Lakini huyu mke ameacha kabisa kwenda Mombasa, amemchukua dadake amemaliza form 4 akampatia yule ambaye ni kama shemegi yake. Akampa mumewe. Akampa mumewe dadake, akamwambia kaa na huyu shemegi, atakupikia, atakufulia, atakusafishia nyumba, ataangalia watoto. Huyu mume akamwambia huyu firstborn wetu ana uwezo wa kupika. Mimi nikiwa shift ya usiku anapikia nduguze, anawalaza vizuri. Sasa kuna tatizo gani? Akasema huyu atakaa ndio usilalamike vile mimi siji. Lakini mke hendi. Kuonekana mimi nilimwambia tu onekana mke wako ana mtu huko aliko. Na uongo mbaya, mwanamume akili yake inadanganyika na inakosa balance kiurahisi sana, hususan akitumia macho yake. Huyu ni mtoto ambaye amemaliza form 4. Mtoto aliyomaliza form 4 kimwangalia ndio umbo lake huwa ni zuri zaidi, maanake hajabomolewa na hawa wanaume hawa. Unaona? Hajazaa. Maanake wajua wanawake wanangangana sana katika hali ya kujirembua nini na nini. Lakini urongo, umomonyoko huko. Umomonyoko huko na unaendelea usimami. Kabisa mpaka mwisho itafika hata kiuno itakuwa ku kama ambaye kimekomboka. Lakini ndio inavyokuwa, na Mungu mwenyewe aliumba hivyo. So makosa ni huyu mwanamke mwenyewe sasa amejiletea kwa nini? Makosa hata ni ya huyu mume pia kukubali shemeji yake aje akae pale. Ni kama huyu anayezungumza. Yeye pia ana makosa. Maanake ukiwa unaketi na unamuona shemeji yako anakutizama na macho ya kuwa inaleta mushkil. Sawa, wewe kama ni chakula ukila, ukimaliza wewe sitting room achana nayo. Ondoka kabisa. Wewe nenda zako chumbani kalale. Ukiwa unakuja nyumbani mke wako hayuko, unajua ni shemeji huko, epukana pia na kurudi nyumbani. Tafuta story kina mkala, nani naenda tembelea huyu. Vipi wife, usharudi na wewe urudi. Lakini ukianza kukaa naye pale, soap ndo inaanza. Ni kesi juu kipindi gani? Shemegi, kipindi chetu kimeanza. Unajua mnavunja heshima kati yenu. Mbuzi nini uchuya ameletewa mbuzi? Lakini wewe mwenyewe mwanamume pia jikanye hata kama umeletewa mbuzi. Alafu sasa tuangalie kwamba hawa na wapumbavu walioandikwa ni kina nani? Maanake mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Leo utamwachiaje mume wako watoto, alafu uite dadako aje akae? Na hapo ni mahali pa dakika 15 huwezi kwenda kumwangalia bwanako. Si wewe ni kama kwamba kwa mfano uko na mambo mengine nje, sasa huyu bwana mwanamke mwenyewe amepata amebaki na nini hili? Kesho akija akisikia bwana amefanya jambo lingine atasemaje?
Kwa hivyo tutasema kwamba ni mwanamke mpumbavu alibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Haya basi mtazamaji unavosikia alivyosema Bi Msafwari. Hebu swali lingine ni kutoka kwake Janet ambaye yuko Meru. Anasema ameolewa miaka 14 lakini hana watoto. Lakini amesikia mzee wake alitoka nje na kupata watoto wawili na hajawahi kumweleza kwamba ana watoto nje, lakini amegundua amejua. Anasema ananitunza na hana madharau. Swali ni je, nikae naye ama niende zangu? Sasa ataenda zake namna gani na hajaambiwa aende zake? Unajua tutaangalia kwamba wanaume wengi wakiambiwa kwamba mtoto ni lazima na labda wameenda nyumbani wakaona kwamba mtoto ni lazima. Na pia katika kule kuoa labda kwa mfano mke hakupata mtoto. Si wazazi wachache wanaonyamaza, wanaweza kuwa na msumbua mtoto wake wa kivulana, mwanangu sasa tutakaje hivi kitu kama hicho. Kama amesikia mume yako na watoto na hajaambiwa chochote, ataenda wapi? Aelewe kwamba yule bwana labda anaweza kuwa amepata mtoto, labda yeye ndo ako na kasoro ambaye labda naye anaweza kwenda hospitali akaangaliwa na akapata. Kitu ambacho ningemuomba ni angetafuta kujua ni kwa nini labda yeye hajapata. Manake mkenda kwa daktari nyote mkiangaliwa waweza ukasaidiwa. Lakini sioni ni kwa nini umwache mume wako na hajakwambia. Unajua ina uchungu mume wako ambaye umemwamini na labda umejitunza na wewe uja kwenda nje. Alafu uanze kusikia story hata alizaa. Kwa mwanadamu yoyote ule lazima itamuuma roho yake. Sasa huyu mwanamume ni kosa ndio amefanya, lakini kuna mtoto ashapatikana. Wawili na huyu mwanamke ni mtoto wa wenyewe, ashazalishwa watoto wawili. Sasa lazima alelewe. Lazima watoto wake washughulikiwe. Kwa hivyo na uchungu wote, toa uchungu wako, muelezee uchungu wako, lakini ukiondoka wewe ndio utajiumiza. Maanake pale boma ni lako. Weka mikakati ya kwamba wale watoto watashughulikiwa na kama alikokuwa anataka mke wa pili. Mwanamume akitaka kuwa mke wa pili sidhani kama mtu anaweza kumzuia, unaona? Yaani itabidi tu mjadiliane kiasi gani ambacho utaishi nayo na kama huwezi kuishi nayo basi utaondoka. Lakini mwanamume akishaamua ameshaamua. Na nishaona watu wengi tu wanaolewa wake wa pili, wa tatu, nafsi zao hazitaki. Lakini unaona wanavumilia kwa sababu anaona sasa aliamua. Nitafanya nini? Na nikiondoka labda mimi ndo nitapata tabu zaidi kule mbele. Mawaidha yanaendelea kutolewa. Ken Katua katika mtandao wa Twitter anasema, swali langu ni je, mke afanyaje kazi kutoka Jumatatu hadi Ijumaa? Mume si ana haki ya kuwa na muda naye Jumamosi na Jumapili? Ikifika mahali au yuko busy sana hata Jumamosi na Jumapili pia yotaka kwenda kazini, maswali ya kazi mimi na kwa mume, kama mume nitafanyaje sasa? Tuko pamoja wawili kwa hiyo nyumba. Anasema mke hana muda, anafanya kazi siku zote. Inategemea. Lakini kwa kweli kabisa, ikiwa wewe ni mama ambaye uko na mume na uko na watoto, lazima utenge siku tu ya kujua kwamba hii ni siku ya watoto na hii ni siku ya baba yao. Kama hutatenga muda wa kuona kwamba unaweza kuketi na mume wako na ukaona kwamba umekaa naye kwa muda na akakuelewa, hata pamoja na watoto utakuwa hiyo si nyumba tena. Kwa hivyo namuomba huyo baba anayelalamika wajaribu tu waone ni kwa nini, na kwa nini hiyo kazi haina mapumziko. Lakini kama ina mapumziko ama kama kuna lolote zaidi, ni vyema wakae waongee. Unajua mtu anayekupenda siku zote atakutafutia wakati. Mtu mwenye kukujali siku zote atakutafutia wakati. Ni kama kuna hizi WhatsApp family groups zimefunguliwa. Hata wewe labda katika family group. Lakini unaweza kushangaa katika family group unaweza kuwasalimia wale ndugu zako na ni wajomba zako, ni mama zako, ni baba zako, hamjambo, na watakia siku njema, asubuhi njema. Na hawa atakujibu. Lakini ukiangalia unaona wako online. Unaona? Wako online. Sasa hii inakuonesha wazi ya kwamba kama mtu anakujali kweli, anakupenda kweli, atakujibu. Atakwambia na wewe pia uwe na siku njema. Nawapenda hata wewe nakupenda. Sasa ndio hivi. Kama huyu mwanamke ana kazi Jumatatu mpaka Ijumaa na Jumamosi na Jumapili hapa nyumbani hapataki. Ana mapenzi mengine. Haya mapenzi haimaanishi ana mwanamume. Mara nyingine inaweza kuwa wewe umemuudhi ni kiasi ya kuwa humpi raha fulani. Sasa ana raha fulani anaitafuta kwa kina Jamila. Labda anajua Jamila uko ofisini lakini kazi zake yuko busy kuanzia saa 12. Kwa hivyo anakuja tu hapa Royal Media. Jamila anakuja kusalimia. Vipi, wacha tunywe soda kidogo hapa, juice kidogo. Udaku, alafu basi anaondoka na kwenda zake. Hata hakwenda kwa mwanamume. Lakini wewe mwanamume, anza mwanzo wewe ujiulize labda kwa kuna nini nakosea hapa ndani kiasi ya kuwa mwanamke wangu hatamani kukaa hapa na yuko off. Na Bi Msafwari hapa kuna binti pia anauliza swali, mawaidha mazuri haya, mwanaume pia ajiulize pengine makosa kila mara sio mwanamke pale. Inakuwa ni yeye anamkosea. Lakini kuna binti hapa anasema mume wangu anapenda sana udaku. Namuona anakwenda kukaa barazani na wanawake akizungumza tu na wao, akitia story tu na wao.
na nikimuuliza kwa nini anafanya hivyo, anakataa kunijibu, na huyo huyo anaenda, na mimi namkanya kila mara, namwambia aache tabia hiyo mbaya. Mimi nifanye nini, Bi Msafwari? Kuna wanaume nao pia wamezalika makosa. Sasa wanawake ndio huwa wanaambiwa hawajakamilika pasipo na udaku. Sasa na waume pia nafikiri tutawatia pale pale. Lakini kuna wanaume wengine ambao wamezoea kukana na wanawake. Hata utampata baba kama huyu hawezi kuketi na wanaume. Amependa mahali pale ambapo pako na wanawake. Sasa huyu mama nafikiri anasikia uchungu kwa sababu ya kwamba bwana hakai naye. Lakini sasa hilo swali mimi nitarudisha kwa mkala. Mkala, hawa mabwana huwa wapendi kuketi na wanaume wenzao. Wapenda kuketi na wanawake udaku. Huwa shida yao nini? Maana najua hata labda kule Onyango kuna wengine kama unajua, ona kama mimi mtaa wangu nilioishi mimi na nilivyokuzwa. Sifai kusifu mwanamume kwa muonekano wake. Ushaona? Yaani mwanamume uvae smart. Ati mkala ni kwambie unakaa smart. Kwetu mtaani ukishasema hivyo watu wanakuangalia mambo gani anaanza kuambia wanaume wenzako wamependeza. Wanawake ndio kuambiwa wamependeza. Unaona? Lakini utaona hapa Nairobi mimi huona tu mzee uko fresh. Lakini ina mipaka yake na mafunzo yake. Huyu si ajabu tunaweza kumlaumu, lakini mwanzo tuanze kumwangalia amelelewa na kina nani. Labda amelelewa na kina dada, amekaa na mama, hakupata kaka. Unaona? Na alipokuwa anafanya hivyo hakukanywa kuambiwa awejiepushe na wasichana, keti na wanaume wenzako. Kwa hivyo ni kitu kikamuingia, akaendelea kuishi hivyo. Unaona? Sasa mara nyingi mimi husema unapomuona mtu ana ila fulani, kwanza anza kujiuliza wewe kama hata una tiba ya hiyo ila. Kuliko umwangalie na umshtumu na umtenge. Unaona, umkashifu useme afai, huyu desturi zake, umbea na mtoto wa kiume. No. Basi binti aende kwa nani? Sasa kwa sababu anasema namkanya na msemesha ni kama sasa yule binti anaweza kufuata rafiki zake. Kuna lazima akose rafiki wawili watatu wa kiume. Kwa kumwambia huyu mzinu lakini namna gani? Anatukava na kuna kitu na majirani wale wanawake akizungumza. Mtafikiri njia ya kuwa naye awe na wanaume zaidi. Unaona, ikihema wewe utakuwa ukumtamkia kitu. Lakini sasa wewe utaona mwanamke anamtamkia mwanamume, wewe kazi yako kukaa na wanawake tu. Lakini ukishamwambia vile umemshambulia. Ukimshambulia wanaume wengi wana hiyo tabia kusema wacha niendelee vile vile. Sio kinachomuudhi na ameona jinsi kuniambia ni hii, anakirudia kile kitu. Lakini ukimfuata na kwa nyuma marafiki zake, ndugu zake, babake, yaani unaweza kushangaa akarespond vile ulivyotaka wewe na si wewe uliyomtamkia. Namkana vile ulivyosema ndio utakuta kwamba jambo la kuambia mtu kama kwa mfano bwana anakuja amechelewa. Najua ulikuwa kwa wanawake wako. Sasa unajua hili jambo ndio bwana akipiga. Najua ulikuwa kwa wanawake wako. Sasa yule bwana ushiba ile nyumba. Kwa hivyo kama mume wako ni mtu kuchelewa, jaribu uone nitazungumza vipi na huyu bwana mpaka aketi ndani ya nyumba. Lakini kama wewe kila siku najua umetoka kwa mara yako, huyu bwana humpati ngo. Lakini kama utakuwa na lugha zile sauti tatu za mwanamke za kuongea na bwana kama amechelewa, utapata kwamba yule bwana atakaa siku moja akusikize. Kwa hivyo tabia ya kusema rudi pale ulipotoka, unaenda kabisa mabwana hapo. Unakumbusha kwa wakati mchanga sana katika ndoa alikoko, yani yule mke alikoko anataka ni mpangie labda vitungu somo, lakini haizi kuniambia nitwangie hivi vitungu somo. Sasa anatwanga kwanza pili mkono na anatwanga pili anasema sasa unajua kama ni mtu mwenye imani unasema acha mke wangu akusaidie, lakini kumbe ndani ya nafsi yake anafurahia hicho kitendo. Unaona namna hiyo. Unajua kwa wanawake Bi Msafwari, unajua una vita sana na lakini wako wanawake ambao ni atoke kazini na afike nyumbani leo na mkala amwambie nishapika kila kitu kiko tayari kule. Ndani ya nafsi yake anahisi raha jambo. Wapo. Nyinyi mlifundishwa tofauti kwamba wewe kichwa chako umesimama unajua kupika ni wewe. Kila kitu fanya kazi sisi tumefanya kazi sote. Naenda kazini na mwanga naenda kazini. Lakini majukumu yangu niliyajua. Acha nikwambie. Mimi nilikuwa saa 6 za usiku kazini, nikifika nyumbani ni 8:30 pamoja. Lakini mwanga ananingojea hakula paka nimpe chakula. Na hivyo hivyo nilikuwa nikaenda nampa. Mimi nimechoka na shiro kwa sababu nimeongea sana, lakini itabidi tu niangalie hivyo nala, lakini nimechoka siwezi kwa sababu naona haya maskini amenisubiri mbona hakula. Lakini wanawake wa sasa kwa mfano ama mabwana wa sasa atangojea mke atoke kazini, hawezi kungojea mke atoke kazini. Hayo ni mapenzi ya wale watu wa zamani. Lakini sasa mkala wasema vizuri sana, anasema kwamba mimi nachoka siwezi kuponda chungo saumu. Je, sikio utapatiwa dasta wa mabuki?
upige deki. Utaambiwa upige pia deki. Utaambiwa upige deki. Lakini katika mazingira ya sasa Bi Msafwari yana utofauti mwingi sana. Maanake ukiangalia labda zamani vile wanawake walivyokuwa wakiishi na yale mambo walikuwa wanayapitia. Sijui kivipi walikuwa wanapata wakati mwingi sana wa kutayarisha na nyumba zao na kupika na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini huyu mwanamke wa sasa ni kama jamila. Wanawake wanawake wa kitambo. Angalia Bi Msafwari. Bi Msafwari. Unaona mfano mwanamke, kuna mwanamke anakwenda kazini saa 9 alfajiri. Na anaweza kudhani labda saa 8 mchana atakuwa nyumbani. Lakini ghafla unamuona saa 11 ndo amerudi. Yaani hata akirudi akiketi TV akitizama hayupo. Ukimwambia labda ingie jikoni apike, anaweza aidha viunguze ama hata gesi lipuke. Unaona? Sasa saa nyingine kibinadamu tu wewe kama mwanamume unajaribu kufikiria na kujitia katika viatu vyake na kusema huyu siku jinsi alivyokwenda nayo imempeleka kiasi gani? Amechoka kiasi gani? Na labda hakuna atamfanyikazi pale ndani. Sasa unaweza kumsaidia. Kitu tu ambacho mimi ukanya ni mwanamke isikuingie katika akili yako ukaona sasa limekuwa jukumu langu. Kuna raha ya mimi mwanamume kula chakula cha mke wangu. Sana. Unaona, chakula cha mke wangu kiko tamu sana. Kitamu zaidi. Na kuna raha ya mke wangu kuniandalia kukapendeza. Hebu Bi Msafwari peleleza mwanamume, wewe usafiri. Umwache mwanamume ndani ya nyumba peke yake. Ukirudi utafikiria mle ndani kama kulikuwa kuna vita vya mbwa na paka. Kabisa. Iko katika maumbile yani. Ni wanaume wachache sana ambao wana usafi, wana mpango wachache sana. Na ni kitu ambacho mtu amejifundisha. Sasa ndio hivyo wanawake wanafaa wasikie kwamba hata kama kweli mtakula wapi kwa sababu mmebarikiwa sana. Lakini huyu mwanamke tuketi ndani ya nyumba alafu siku moja afunga leso. Si uvae suruali fupi na t-shirt zile za makurakura. Vaa dera lako nzuri alafu funge leso kwa kiunoni. Wengi wenge jikoni mwandalie mume wako chakula umpelekee. Na siku yote usije kusema, huyu msichana wa kazi anajua kupika pilau vizuri. Anti, hebu tupikie pilau. Bwana ataenda. Wewe mwenyewe ingia jikoni uandae utengeze kachumbari na madoido yako umwekee mume wako. Mtilie maji hata kama kuna sink leo mwambie leo kwa raha zako. Mpe maji ya kuosha mkono. Wajua Jamila, watu wasiomjua Bi Msafwari. Bi Msafwari umuone nje, umuone hapa. Mavazi yake ni hivi hivi. Unanielewa? Ambayo ina ujumbe wake. Unaona? Kuna mwanamke uweze ukapita kwake nyumbani. Yaani amevaa nguo hapa imepasuka mpaka ili titi linatoka hapa kando. Unaona? Na kwake hata hana habari. Lakini mwambie kuna harusi. Anajipamba. Anaenda masandukuni kule anafungua anatoa nguo nzuri ya kupendeza anakwenda nayo kwenye harusi kwenye shule. Sasa unashindwa huyu. Ni kwa sababu anakwenda sokoni kule anatafuta mume mwingine ama nini? Maana yake mimi hapendezi kwangu. Kwangu mimi ni matambara na Citizen TV. T-shirt walikwenda labda road show Citizen TV wakapeana t-shirt basi ndo atavaa view sasa. Unaona hizo ndo nguo anavaa. Lakini tosha. Vitenge vizuri nilivyomnunulia, madera mazuri nilimnunulia havai. Yeye anavaa promotions. Kala mwanamume pia anapaswa kuwa amependeza. Sasa tumevaa kikoi kilicho chanika. Sasa ndio Jamila nikwambie kitu kingine. Mwanamume anapopendeza mpendezeshe wewe. Unaona yule mwanamume akitoka hivi mwambie shati lako leo hili, suruali yako leo hii, boxer yako hii, socks zako hizi, viatu vyako hivi. Sikufichi tena. Hata anapokwenda anajihisi kama mwambie amekuvaa wewe. Kisha mtafute nguo kidogo za fanana. Hata akikutana na Mariam na Mariam amwambie mkala leo umependeza, lakini ndani ya nafsi yake anahisi si kupendeza, nilipendezeshwa. Unaona? Lakini kama amejiokotea ukotea akavaa, akaenda ambiwa pongezi umependeza. Anajua ni mimi kazi yangu. Lakini sasa mkala. Nini? Utakuta kwamba socks paka hazipatikani, ziko wapi? Zatafutwa paka jikoni. Socks ziko wapi? Mama, mbona hukunji hizi nguo za mzee kama ni Jumapili? Ukajua kama namtayarishia mume wangu. Zamani zetu basi tulikuwa tukiangalia mashati yale ambayo katika vifungo washona, ukisikia raha washika chatu la mume wako alitengeza. Sasa yashoneka. Lakini Bi Msafwari pia wanaume tunalawama. Manake saa nyingine yani unaona mwanamke kumnunulia nguo mpaka mwanamke akubembeleze, alalamike, alie sana, ndio sasa wewe unaona haya. Chukua. Umeona? Yani hapo ni makosa makubwa. Yani inafaa vile vile zamani ulivyokuwa unakwenda date yako unabeba kakadi. Mara umebeba maua. Mara sijui umeficha nini. Mara umebeba, zamani ilikuwa hata tunatuma bahasha hizi barua umeandika, unaweka ka handkerchief, alafu unakapaka
mpaka marashi. Unaona? Eh, sasa yule mwanamke akifika na kanusanusa basi ndani nafsi yake anafurahi. Unaona? Sasa hivi vitu lazima viendelee. Hata baada ya ndoa. Eh, mwanamke wako anaweza kuwa ameketi tu kwenye sofa hivi ukamwambia basi enua hiyo cushion kuna kitu umekiketia wewe. Sasa akanyanyua na hakuna harusi, hakuna Christmas wala hakuna nini. Ni mahaba ya jamaa. Labda kwa kina mama tungependa tu kuwapatia ushauri wa bure. Kama itawezekana, nguo uliamka naye, vaa nguo ukijua bwana yuko karibu kuja, jipake manukato kwa mbali. Akifika nyumbani atakuta wewe ni mtu. Na usisahau kuvaa sidiria, maana sidiria ndio inachongea kabisa mwanamke kuonekana vibaya. Jisafishe baba, kwa usafi wako raha zote utazipata. Tazamaji mdo wetu umekwisha kalbo sana. Yaraendelea wiki ijayo lakini kijabu msawali inabidi tuendelee kujibu maswali kabisa sana kwa watazamaji wote ambao wametuma maswali kabisa. Na tukuweza kuyajibu wiki ijayo tunakuahidi kwamba tutakuwa hapa na Bi Msafwari ili kuweza kuyajibu. Na washukuru Bi Msafwari na Mkala kwa muda wenu kuja hapa. Eh, niseme tu labda kwa Rashid na Lulu kwa pole sana kwa msiba. Meja ni kakake Rashid lakini nilisoma na Meja. Kwa hivyo najua uzito na uhisi. Mungu Mungu ape faraja na ametangulia pia sisi tuko njiani. Na huyu tumekuja naye asubuhi leo tena karudi jioni. Kwa hivyo tuampa pole sana mahali popote wanapotusikiza. Na mtazamaji pia tukushukuru kwa muda wako. Hadi wakati mwingine tutakutakia jioni njema. Kwaheri.